أحسبتم أنما خلقناكم عبثا؟ Je, mnadhania kuwa sisi tumewaumba kwa ajili ya mchezo na upuzi? Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un? Hivi mnadhania tumewaumba kwa ajili ya upuzi na kuwa kwetu sisi hamtarejea? Fata'ala Allahu al-Malikul Haq. Allah ametakasika subhanahu wa ta'ala, mfalme wa haki. Ahadi yake ni ya haki na yote aliyoyasema Allah ni haki. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha? Ndugu yangu Muislamu, ukikaa zingatia hii aya, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, nyinyi mwadhania kuwa sisi tumewaumba kwa ajili ya upuzi na mchezo? Wa annakum ilayna la turja'un, na kuwa kwetu sisi hamtarejea? Tutawahisabu na kuwalipa kila mmoja wenu kwa amali yake. Fata'ala Allahu al-Malik al-Haq. Ee wallah, ta'ala Allah an yakhluqa al-ibada abatha. Allah ametakasika kutokamana na kuwaumba waja wake kwa sababu ya upuzi. Ibadallah, tutizame makini masiku yanavyokwenda na namna anavyotukaribisha sisi na kabr na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka ibadallah, kila siku moja inayopita yazidi kukuweka mbali na dunia na yazidi kukukaribisha wewe na akhira. Kumbuka hilo, huenda ikawa ni sababu ya kubadilisha mwenendo wetu. Walhamdulillah.